Kwa majina naitwa Mwalimu Eliud Juma Nambalu. Mimi ni mwalimu wa hapa Emurumba Primary School. Nafunza somo la hisabati, nafunza somo la Kiswahili pamoja na somo la sayansi. Adhuhuri ya leo tumefurahia kwa sababu tumetembelewa na mheshimiwa wetu MP wetu Bishop Titus Khamala ambaye huwa anatutembelea kila mara kwa mara. Adhuhuri ya leo tumefurahia ametutembelea kama kawaida yake kujua hali ilivyo. Hii ni shule yake, ametujengea madarasa na bado anaendelea kutusaidia. Ameona ya kwamba tuko na shida na madarasa, ameamua ya kwamba atafanya kitu. Nimefurahi kuwa hapa. Tulijenga madarasa, tumejenga some toilets, lakini bado kuna hitaji. Kitu kubwa ambayo tumeona ambayo ni tatizo kubwa ni mahali walimu wetu wanaweza fanyia kazi, in the name of administration block. Wakati unapata staff room kama hiyo kidogo iko na giza, you know, walimu wetu hawezi kusoma vizuri, ndio kusoma na kusomesha vizuri mambo yao. Na ndio sababu hapa katika mipango zangu nataka niashue wanafunzi, walimu na wazazi na community yote ya Emurumba Primary School, hii community ambayo iko hapa. Hata mnaona hii barabara mimi ndio niliofungulia. Na napembeleza hiyo ya lami yenye imekwama hapa makaka iendelee kwenda kupita ikiendelea paka mwisho wake. Tutaweka mipango ambayo itatupatia na administration block. Kwa hivyo in the morning nitatuma works engineer akuja hapa afanye the big use so that hii majengo ambayo imekuwa hapa ya miaka mingi tunaweza kurekebisha, tuweke mambo mengine mapya. Angalau hiyo motivating. Ni mijengo ambayo ilisomewa ndani na walio kuweko. Na watoto wa kisasa wanataka kuona mahali pazuri. Hata wale wameona wamefurahi kuwa kule kwenye nilijenga kuko paka na ceiling, wanafurahia kukaa hapo. Lakini sasa wengine wakija hapa wanaona tu wale wako more favored kuliko wao. Kwa hivyo hiyo tutaondoa, na nataka ni assure community ya Emurumba ya kwamba Emurumba Primary School itapata facelift. Ndio sababu mwenyewe nimefika hapa. Kuna vitu ambavyo tunaweza fanyia watu, hata welfare. Unaweza fanya nini? Unaweza saidia yule, usaidie huyu, hata vijana uwasaidie, hivi ni sawa. Weka hata pesa kwa vitu tofauti, hata talent, call them all, but there's no better talent than education. That is the best talent. Talent number one ni masomo. Na kazi ambayo tunafanya kwa shule, hata wakati kwa tumeretire na tumerudi nyumbani, hii mijengo watakuwa nasema Khamala ndiye alijenga. Na ukikuja ukiangalia nani aliweka foundation, nani alifungua, Khamala ndiye aliweka. So vizazi nao watasema we will improve on what our fathers did. So it's a great legacy ukifanya investment katika masomo. So mwalimu, I assure you, we'll stand with you. Thank you.